Mungu sikiza vile anazungumza anasema. Ishirini na nane kumi na nne Ezekiel. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta. Afrika. Kwa hivyo hakuwa jini. Hakuna. Alikuwa ni malaika. Kerubi. Alikuwa ni malaika. Mungu hakuwa jini na akaumba malaika. Hakuna. Jini ni malaika wale walioasi, walioanguka. The fallen angels. Unanipata mwalimu eh? Kwa sababu anasema jini tulivyoanguka kutoka mbinguni. Naam. Akasema hapa gani wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Ndio. Umetembea huko na huko. Katika mawe ya moto. Safi. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Kwa hivyo siku tangu siku alipoumbwa alikuwa mkamilifu. Hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa hivyo uovu ulionekana ndani yake. Ndio akafukuzwa kutoka mbinguni. Maana alitaka kujifananisha na Mungu wa mbinguni. Jambo ambalo haliwezekani. Mwalimu wangu unanipata eh? Ndio akafukuzwa kutoka mbinguni. Lakini Qur'ani kasema huyu alionewa tu, akaonewa. Sasa ilivyokuwa namna hiyo mwalimu wangu. Kuna hatua nyingine ilipanda. 46 maana tunajaribu kuangalia mapepo mabaya. Wanahusiana na akina nani? Wakristo ama ni Waislamu? Kwanza tunaanza na Uislamu halafu tukuja kwa Kristo. Sawa. 46 aya ya 29 Qur'ani. 46:29. Ndani ya Qur'ani. Ndio. Mambo makubwa haya. Safi. Inasema hivi. Na wakumbushe tulipokuletea kundi. Muhammad aliletea kundi la majini. Aliletea kundi la majini kufanya kitu gani? Kuja kwako kusikiliza Qur'ani. Oh. Au kuja kusikiliza Biblia? Hawadhubutu. Walikuja kusikiliza kitabu gani? Qur'ani. Weka kamba hapo. Nimeweka. Ni kweli wanapenda Qur'ani? Eh. 247 Qur'ani. Barwani. Barwani. 2497. 297 mwalimu. Inasema. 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 Wanapenda Qur'ani, hawapendi Biblia majini. Inasema. Aliyekuwa. Aliyekuwa. Sema. Sema. Aliyekuwa. Aliyekuwa. Ni adui wa Jibril. Mankana adui wa Jibril. Basi huyo. Basi huyo. Huyo. Huyo adui wa Jibril. Huyo ndiye. Aliyeteremsha Qur'ani. Moyoni mwako. Hatari sana. Sana. Hatari sana. Sana. Yaani ukiwa katika hii dini. Na umesikia hilo andiko. Funga vyombo tayari kwa uhamisho. Tena haraka. Uone wakati wa mchana mbele ya macho ya watu. Watu wakiona. Ati rudia tena andiko mwalimu. 47. Qur'ani inasema. Sema Muhammad. Sema aliyekuwa. Aliyekuwa ni adui. Wa nani? Wa Jibril. Yaani aliyekuwa ni adui wa malaika Gabriel. Basi huyo. Huyo adui wa malaika Gabriel. Huyo. Ndio. Ndiye. Aliyeteremsha. Nini? Qur'ani. Swali. Adui wa malaika ni nani? 236 Qur'ani. Nimefika kwa haraka tu. Inasema 236 sura ya Al-Baqara. Ndio sababu naona hicho kitabu ni cha ajabu. Hakikubali Yesu alizulumiwa msalaba. Ikubali wapi? Kinakataa. Lakini shetani. Ndio shetani. Ndio yule ibilisi. Adui yao. Kwa hivyo adui ni nani? Shetani. Funga hapo. Nimefunga. Rudi 46:29 labda mwenye swali atakuja kuuliza. Atafafanuliwa zaidi hapo mwalimu wangu. Atafafanulie. Inasema madai tumeleta. Kwa hivyo kundi la majini lilienda kwa Muhammad kusikiliza Qur'ani. Haya ninasoma tena. Alafu inasema hivi. Ndio. Na wakumbushe. Ndio. Tulipokuletea kundi la majini. Kuja kwako kusikiliza Qur'ani. Safi. Basi. Basi. Walipohudhuria. Walisema kuambiana. Ndio. Nyamazeni, nyamazeni. Majini wanaambiana sikilizeni, wacheni kupiga kelele. Nyamazeni, nyamazeni. Msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ati majini anasema sikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ilipokwisha somwa. Ilipokwisha somwa. Walirudi. Walirudi. Kwa. Jamaa zao. Wakiwaonya. Wakasema. Wakasema. Enyi watu. Enyi watu. Hakika. Tumesikia kitabu. Kwa hivyo majini wanaitana wa? Wanasema watu. Wanaitana watu. Kwa hivyo ukisikia Muhammad ni mtume wa watu wote. Uenda si hawa watu. Si hawa na ni majini. Kulingana na hilo andiko. Piga tanbihi yake mwalimu. Tanbihi inasema. Inasema. Mtume. Inasema na mtume. Kuna kipengele hapo ndugu zenu wa kijiji. Ninafika mwalimu. Nimefika tu. Mtume akawatayarisha akawaambia. Mtume Muhammad akawatayarisha akawaambia wanadamu, ndugu zenu. Ndugu zenu wa kijiji. Kwa hivyo Muhammad ametamka ndugu zenu wa kijiji. Aliyetaja kwanza eh, kwamba majini ni ndugu za wa
Waislamu. Ni wa Kristo ama ni Muhammad? Ni Muhammad. Muhammad anasema ndugu zenu wa kijini.